Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakazi wa eneo la Kaloleni katika kaunti ya Kilifi wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na ndovu wanaovamia mashamba na vijiji. Wakazi hawa wa vijiji vya Gotani na Kayafungo wanasema huenda shughuli za masomo pia zikatatizika kutokana na hatari ya ndovu hao. Berguza hiyo. Uliko mpiga kwa? Ah. Oh, pani ngugu gani yeye? Sema gulu. Nyongira. Watoto wa shule imebidi saa hii badala ya kwenda saa 2 wameanza kwenda kuchelewa shule na watolewe mapema kwa sababu ya ndovu. Nikisema hivyo ni kwamba hapa Kayafungo sehemu za Gogora Ruhe kule kaya hasa kaya ya Mjikenda ndovu wamejaa. Ukienda sehemu za kule Tsangatsini sehemu za Ndatani ndovu wamejaa na ndovu ni wengi ajabu. So tunasema hivi, hawa ndovu jameni, njoni muje muachukue muwapeleke mahali ambapo ni pasawa. Sasa ukiangalia hivi hata mimi mwenyewe mbani nasomuza saa hii hapa mahindi yangu imeliwa, na nikawafuata na wakaangalia wakasema hata muhogo, wakasema hasa hii muhogo hawezi kulipa. Mahindi nayo wakasema tunaandika tu lakini hatujui kama utalipwa. Hasa another princess niende Bamba, sijui niende Malindi, niende wapi, niende. Sasa ukiangalia hivi hata maji nyamba tunakuna ya Msarani, sisi wenyewe tuna ng'ombe zetu na hazinywi pale, lakini wale ndovu ikifika saa 11 wako pale wanakunywa na wanakunywa pale. Leo hii kwa mashamba yetu, njia zetu, mimea yetu, tunaomba ikiwezekana hata mheshimiwa rais kusema la ukweli, kitambo tufike hapa, huwa tunateseka na stili bado wewe ni kiongozi wetu wa taifa letu la Kenya, pia sisi ni wamoja kama watu wengine. Tunaomba ndovu watoke katika msitu wa Kayafungo kwa heri, kwa amani. Hii ndio kitu tunaomba. Shirika la kutathmini ubora wa mimea KEF